Wakazi wa kaunti ya Embu wamepata afueni baada ya kuzinduliwa kwa vifaa vya kuchimba maji katika eneo hilo. Kulingana na gavana wa kaunti ya Embu, Cecily Mbarire, tatizo kubwa linalowakumba wakazi hao ni uhaba wa maji, akieleza kuwa kuzinduliwa kwa vifaa hivyo kutapunguza matatizo ya maji. Wakazi wa Embu wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kuzinduliwa kwa mashine ya kuchimba maji. Hafla ya uzinduzi wa mashine hii iliongozwa na gavana wa Embu Cecily Mbarire, ambaye alieleza kuwa mashine hii itasuluhisha tatizo la upatikanaji wa maji. Lori to carry the equipment that is needed is so that we can be able to get water to as many communities as possible. Mbarire aidha amebainisha kuwa zaidi ya familia 300 zimelazimika kuhama makao kutokana na mafuriko ya bwawa la Masinga. Gavana Mbarire amewataka wakaazi kutahadhari kutokana na tishio inayoletwa na mafuriko, akiwataka wakaazi hao kuwa wepesi wa kutii amri. Embu residents to be cautious as we move on with this challenge of the heavy rains. Be careful, look at your surrounding. Mwakilishi wadi wa Kiambere Lane Masters ameweka wazi kuwa kutolewa kwa mashine za kuchimba maji kutasaidia kuhifadhi fedha wakati wa kuchimba kisima na kusambaza maji katika eneo hilo. Katika bajeti yetu tulikuwa tunaweka kiwango cha milioni 4, milioni 5 kuchimba borehole moja. Lakini kwa sasa tukiwa na mashine yetu kama Embu County, tutakuwa tunatumia pesa kidogo sana kwa sababu. Kwa upande wake, mwakilishi wadi wa Muminju Newton Karish amesema mapato yanaweza kuzalishwa kwa uzinduzi wa vifaa vya kuchimba maji ambavyo vitasaidia wakulima kukuza mazao yao na hivyo kukabiliana na madeni ya kaunti. Kukiwa na fund kama hiyo na sheria ama guidelines zile tunafuata, ni rahisi sana kwa hizi machine kutumika nje na zinaleta pesa. Kaunti ya Embu imezihakikishia familia zilizoathirika na bwawa la Masinga kuwa zitapokea mahitaji kama chakula na mavazi. Edward Nyamo, Runinga KU.